Jeskrini, neno la ajabu sana jipya la kushangaza. Nani angefikiria kuwa ni kitu kinachotuhusu sote? Inaning'inia angani kama roho isiyoonekana, lakini dunia inapata joto, hisi ya mzaa ni jambo la kweli. Hey watoto, mmesikia habari za kijeskrini? Hemu kwenye vitabu, sio dhuluma hiyo. Wakati hali ya hewa inabadilika na barafu inayeyuka, ni lini mtajifunza jeskrini hii ajabu inafanya nini? Milia inaungua, kipima joto kinapanda, misitu inawaka, lakini bado tunakaa kimya. Jeskrini, jeskrini itaingia vitabuni siku moja. Labda hapo ndipo tutaelewa kuwa hisi mzaa tu. Jeskrini au labda limau, ina ladha gani chachu na kali kama kumata limau, linalokutikisa wakati mwishowe tutatambua kuwa kuna jambo kubwa nyuma yake. Hey watoto, mmesikia habari za kijeskrini? Haimo kwenye vitabu, sio dhuluma hiyo. Wakati hali ya hewa inabadilika na barafu inayeyuka, ni lini mtajifunza jeskrini hii ajabu inafanya nini? Mwanga unazimika, moshi unatuzunguka, tunauliza somo liko wapi? Nini kitafuata? Je, tutaifunza kabla ya kuchelewa sana? Au jeskrini itakuwa swali la mwisho tutakaluliza? Hey watoto, mmesikia habari za kijeskrini? Haimo kwenye vitabu, sio dhuluma hiyo. Wakati hali ya hewa inabadilika na barafu inayeyuka, ni lini mtajifunza jeskrini hii ajabu inafanya nini? Dunia inazunguka, muda unakwenda haraka, tunasubiri siku ambayo jeskrini itapata nafasi yake. Wakati huo waulizeni walimu wenu, sisite tutajifunza lini jeskrini hii inafanya nini. Dunia inazunguka, muda unakwenda haraka, tunasubiri siku ambayo jeskrini itapata nafasi yake. Wakati huo waulizeni walimu wenu, msisite tutajifunza lini jeskrini hii inafanya nini.